jana usiku nimeongea na mheshimiwa Raila, yuko Joman sai. Yeye amenihakikishia hakuna mtu atakuwa hofani. Kuna atafungua njia nyingi za kusaidia wabunge, za kusaidia watu wa Kenya, na kumpa direction, na atakuwa na nguvu zaidi because yeye ataangalia ma president ikiwa atapata hicho kiti wote wa Afrika. Na mimi hiyo organization ya African Union, zamani ilikuwa OAU, Organization of African Unity, o watu ile naongoza mimi sana agency of African Union, na all ministers of social labor affairs in Africa, we meet with them prior to ILC, ILC's International Labor Conference. Kwa hivyo unaweza kuona mimi nikiwa shemegi yake ni usaidizi gani mimi nitapata hata kuliko nyinyi. Kwa hivyo sisi tunataka tumuombe, wacha apate hicho kiti, because Mungu ana mpango yake. Tukishapata kiti ni yetu, tunarudi nayo nyumbani. Kwa hivyo tutasema tu ni asante, Mungu amlinde, na yeye pia Raila anajulikana, sio kwamba anasaidiwa hajulikani. All presidents ambao katika Africa opposition walitoka kwa opposition, they are his friends. President Adui of Ghana, mtoto wa tiketi hapa, wote wote utasema nini? Hata mama hapa Tanzania, rafiki yake kwa ajili ya Magufuli, for the Adam 7 hapa Uganda, he has a lot of friends on the continent of Africa, and we want to utilize that position in case he has gotten it for the betterment of our people, advancement of our infrastructure, and the big support for our political leaders in this area of our country.